Wakati factory ilisimamishwa, tumehangaika sana hapa estate. Na mwenye tuliandikia President Uhuru Kenyatta barua, akasema mambo yetu atachunguza. Na akasema itakabiliwa. Tumeendelea hiyo serikali imetoka hivyo bila kulipwa. Sasa hizi tumeandikia Mr. Ruto barua. Tumemwandikia na tujapata respond yoyote. Sasa tunauliza kwa roho mzuri, hao President wawili watufikirie kwa tupe pesa yetu na tuende nyumbani. Hata mkiangalia tu venye tumesimama hapa, wazee venye wamekaa, maisha ya kuchakaa, hawana namna. School fees zimewalalia, ni kukopa tu vitu kukopa na madeni tunaenda kwa madeni. Hivyo kazi ndio hiyo, wengine saa hizi wamesimamishwa kazi kwa sababu miaka imekwisha. Tunaomba President wetu Ruto utusaidie hii pesa tulipwe. Penye ilikuambia ni wapi? Saa hizi ni miaka karibu sita tukidai. Kwa kulingana na hesabu yenye tunajua ni shilingi 675 million yenye tunadai serikali. Na tunashangaa kwa sababu hawa MPs wa Bungoma County hakuna mwenye amekuja kwa ground hata PanPaper stadium aseme shida ya watu PanPaper ni nini. Mtu kama mzee speaker Wetangula hajatufikia. Dani Wanyama ako hapa hivi karibu ni jirani hajafikia. Pepera tulifika kwa ofisi yake, tumeongojea mpaka saa hizi hatujaona. Na wengine wote pia tunangojeanga, tunalianga tu hapo kwa Moshi, hatujaona wakitusaidia. Watoto hawasomi, hawaendi school. Watoto wanaharibikia hapa. Sasa tutafanyaje? Chifu amechoka. Askari wamechoka kufuatana na watu wasigu. Watoto wote wamekuwa wesi hapa Webuye. Hii barua na isoma tumepata kutoka kwa Parliamentary Select Committee, wale walikuwa wanashughulikia maneno ya wafanyakazi wa PanPaper, kutoka kwa serikali iliyopita ya Mheshimiwa retired Uhuru Kenyatta the President. Na hii barua walipobidisha imekuja imefika kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto the President of the Republic of Kenya. Na tunamuomba asikilize bila tunaongea ya kwamba hii barua imefika kwa Parliament na ilikuwa inataka wakae watupe pesa zetu vile walituahidi kutoka kwa serikali iliyopita. Kwa maana serikali hii imechukua madeni yale yalikuweko kutoka kwa serikali nyingine iliyotoka ili wapate kulipa. Na wenyewe walikubali wamechukua serikali. Na hii barua inasema ya kwamba the pursuit to its mandate, the committee is considering implementation of the recommendation contained in the report of the Departmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the public petition on payment of terminal dues to the former employees of Pan-African Paper Mills Limited Company attached.